بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، بعد يا كمشكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة نماني متميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم tukiwa katika juma la wiki ambayo kwamba ya kurubia siku ya kuzaliwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lau si kwa mazazi ya kuzaliwa huyu, tungekuwa hatujui Ijumaa. Lau si mazazi ya kuzaliwa huyu, tungekuwa hatujui kuswali. Lau ingekuwa si mazazi ya huyu, tungekuwa hatumjui Mungu, hatungemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo alitujulisha kwamba kuna Ijumaa, yeye ndo alitujulisha kuna swala, yeye ndo alitujulisha kuna zaka, yeye alitujulisha kuna umuhimu wa wazazi, kuna umuhimu wa undugu, kuna umuhimu wa ubinadamu, kuna umuhimu wa ihsan, kuna umuhimu wa kumkirimu jirani, kuna umuhimu wa kuabudu. Lau si kuzaliwa huyu bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aturuzuku na sisi mazazi mapya katika nyoyo zetu, kuzaliwe kumpenda zaidi, kuzaliwe kumtangaza zaidi, kuzaliwe kumsambaza zaidi, kuzaliwe kumsoma zaidi, kuzaliwe kumfuata zaidi, kuzaliwe kumnusuru zaidi. Tumfuate kwa maneno yetu, tumfuate kwa vitendo vyetu, tumfuate kwa fikra zetu, tumfuate kwa hali zetu zote, ziwe ni taba'an lima jaa bihi. Kila kitu chetu cha mfuata yeye bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufungamanishe na yeye fungamano lisokuwa na kukatika. Mwenyezi Mungu atuhuishe katika mahaba yake, na atufishe katika mahaba yake, na atufufue chini ya bendera ya wenye kumpenda bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tumuombe Mwenyezi Mungu kwa mahaba yake juu ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amtatulie dhiki zake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wakhatimishana. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana na kuteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi kifika wakati yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu. Tufe hatuna deni la mtu. Tufe tuna radhi za wazee wetu. Tufe tuna radhi za mtume wetu. Tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mada yetu ni kuzungumzia mazazi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kama kuna mada yoyote muhimu, haitokuwa
na umuhimu mbele ya kuwa kuna umuhimu wa kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haswa kwa kuwa masiku yamekurubia ya kuzaliwa Bwana alokuja, ikawa hana hamu ile yangu mimi na wewe, ikawa hatamani ila kunitamania mimi na wewe. Hakumpigania mtoto wake Fatima wala Zainab wala Ruqayya wala Umm Kulthum wala Abdullah wala Ibrahim wala Qasim. Alikuwa na haki awe hamu yake ni watoto wake, lakini alikuwa hamu yake ummati, ummati, hamu yake ni ummati wangu, ummati wangu, na mimi na wewe ni katika ummati wake. Je, hatustahiki na mimi na wewe kuzungumzia habari yake? Hatustahiki mimi na wewe kufurahia kuzitaja sera zake, kutaja sifa zake, kutaja maelezo yake? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia wadhakiruhum bi ayyamillah. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleze kwamba wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbusha hizo ayyamillah. Na ayyam, siku huwa ni siku kwa yale mambo yaliyoko ndani ya siku. Siku ya Ijumaa imetukuka kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Kwa hiyo siku yoyote ambayo kwamba ndani yake imebeba tukio ambalo kwamba tukio lile kwa Mwenyezi Mungu lina utukufu, lina umuhimu, lina sharaf, lina karama, lina fadhila, hizo ndo ayyamillah. Leo ikiwa binadamu apenda akumbuke zile siku ambazo kwamba, au akumbushwe zile siku ambazo kwamba alikuwa na injazat, matendo ambayo kwamba ameyafanya si ya kawaida, kweli kuna siku itatokea ulimwenguni kulipatikana kitu ambacho kwamba ni muhimu kwa ulimwengu na walimwengu, kama siku alozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Unapozungumzia kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asili yake alizaliwa. Unapozungumzia kwenda Taif, asili yake alizaliwa. Unapozungumzia kuoa kwa Sayyidatina Khadija, asili yake alizaliwa. Unapozungumzia hijra, asili yake alizaliwa. Matukio yote njoo wewe, Ghazwati Badr, Ghazwati Uhud, Ghazwatu Khandaq, Ghazwatu Hunain, jo vita vyote, matukio yote yaliyopatikana, Fathi Makka, asli yake yalianza kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Mwenyezi Mungu akamwelezea katika Qur'ani, alam yajidka yatiman faawa, sisi hatukukuta wewe umezaliwa hali kuwa ni yatima, wewe atakayeelezwa mazazi yake vipi? Na ikiwa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameweza kueleza mitume mazazi ya Nabii Allah Musa, mazazi ya Nabii Allah Isa, hivi kutoelezwa mazazi ya Mtume Muhammad ndio itakuwa haifai kuelezwa mazazi kama haya? Na ikiwa mazazi ya mitume waliotangulia walisema wassalamu alayya yawma wulidtu, amani inishukie mimi siku nilozaliwa, aikumbuka mwenyewe siku alozaliwa. Je, siku ya alozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haistahiki ielezwe? Haistahiki ishereheshwe? Haistahiki ifurahikiwe? Tutafautiane katika tafasili, namna gani tusherekee, namna gani tuielezee, namna gani tuizungumzie, lakini tukubaliane katika tunayemzungumzia. Hakuna lengo wallah ila namna gani tutamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ila namna gani tutamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni namna gani tutamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tutampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chagua wewe njia utakao kuiona kwako ni bora. Lengo na madhumuni ni tumsome,
Lengo na madhumuni tumjue, lengo na madhumuni tumtambue, lengo na madhumuni tumtangaze. Njia chukua wewe ile uiona kwako wewe iko sawa. Usikubali kulazimishwa katika njia ambayo kwamba wewe huitaki. Usikubali kulazimishwa kwa njia wewe usioipenda. Lakini usikubali na wewe kuwekwa kando, kutengwa na nafasi kama hili ya kumtangaza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumueleza na kumuadhimisha na kumtangaza na kumpenda na kumfuata. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kuwa ni kiumbe alochaguliwa na Mwenyezi Mungu atafautiane katika ubora, atafautiane katika ubora na viumbe wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka aje kama anavyokuja mtu mwingine yoyote. Ikiwa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdhalu salati wa salam, Mwenyezi Mungu hakutaka azaliwe tu basi, amezaliwa kama mitume wengine tu, papo amezaliwa basi. Hata Firauni aote, kuna mkijana atazaliwa atakuya kunitinda. Watu wazungumzie vijana. Kwa nini atake kukuua huyu kijana? Kwa nini atake kukupokonya ufalume huyu kijana? Story sasa. Mji mzima habari. Hey, kuna kijana. Hey, kuna kijana. Hey, kuna kijana. Hey, kuna kijana. Na hapa watu wa falsafa wametukua nafasi kubwa, wakaitia kwa wanasiasa wabovu. Mwanasiasa akitaka ainuke, huja akatupa janga kwenu nyinyi. Bwa, mwajua nyinyi hamna maji, mwajua nyinyi hamna taa, mwajua nyinyi hamna matibabu, mwajua ni mpaka mkaona kweli hatuna, na mkaona kwamba hakuna weza kututetea ila ni nani? Yeye. Tukamwambia basi tutetee. Kumbe yeye ndo atakwenda kuwaingiza kwenye shimo hoteli. Wawache watu wazungumzie lile jambo, walizungumzie mpaka one kweli sasa. Hili lizungumzio alo liko, kila mmoja ni story imekuwa, kila mmoja kadhaa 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 kadhaa. Pap. Mimi basi nitakayokuwa weza kuwasaidia katika matatizo mlionayo. Kishtuka yeye ndo mimi nitawaongeza na hayo mlionayo. Mpaka leo ajitokeze kiongozi aseme mimi nimepunguza matatizo 50%. Atumwambie 150. Challenge hiyo. Kama kuna kiongozi kweli ajitokeze, tutamwambia kula hili but matatizo madogo tu, maji. Tunataka tu tupate county hasa huko kwetu pwani. Haina matatizo ya maji. Bas, hilo tu. Akijitokeza huyo shujaa. Bas. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumuleta Nabii Allah Musa, acha Banu Israila, Makibti wote wazungumzie vijana, kuna kijana, kuna kijana. Kijana gani hajulikani. Ehe. Sasa kwataka kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wazungu wakaenda kaigiza, kukiwa na tukio lolote kuna kitu wanakiita opening ceremony. Yote ile ni kwamba ile si lengo zile opening ceremony, wakaja hawa wapumbavu hawa wakafanya ushenzi wao, wakaja watu watakuteza mpira simuate tu ama tu aje mwanzo aje imba nyimbo watezaji mpira na nyimbo vipino wapi, lakini ni kuwapa watu attention. Leo mechi ya kuvunja na shoka, angalia kumeletwa mwimbaji huyu, wale tu wengine viwete, wale tu watu wazima sijui waseme maneno haya na haya. Haya yote sio malengo. Lengo ni tu kuna fulani na fulani watacheza final. Wewe gharama hizo za nini? Toa hapa attention kabla ile tukio halijaja. Wametoa wapi? Kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si tuketi tu Islam. Haifai, haifai. Tushindane haifai. Wenzetu wasoma wakapatana waka natija ndani yake. Wakatumilia na sisi na ukamsikia mtu, "Bwana, nitakuja mapema leo manake kuna na opening ceremony." Kwani wewe utakuangalia mechi au utakuangalia opening ceremony? Lau baada ile opening ceremony tazi kizima hata wala ni power light. Shenzi, tuzimia hata. Si umeangalia wewe hiyo? Kinitaji wacho bado. Ehe. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
atakakuja. Basi kuje tu Abdullah amuoe Amina. La, ngoja tuandae ulimwengu ukupokee. Mimi na wewe paka sasa tujiandaa kumpokea. Mwenyezi Mungu aliandaa ulimwengu umpokee. Kivipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizaliwa Makka. Makka ilikuwa inajulikana kuna Al-Kaaba tu. Basi kuna Al-Kaaba. Lakini hawa watu wa Makka wakiheshimiwa kwa ajili ya ile Al-Kaaba. Lakini si mahodari kama alivyosema Mtume, nahnu ummatun ummiya. Si watu educated. Hawakusoma. Kazi yao kwenda kununua biashara, wakaja wakauza basi. Wao wenyewe hawana chochote cha kutoa pale waka. Hawa export, wao wana import tu. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje kuhusu Makka, yujuba ilaiha thamaratu kulli shay, hupelekwa tu matunda yote hupelekwa Makka. Makka utoa nini? Majabali. Lakini wewe nenda mpaka Makoma yako, tena Koma uzanywa riali 20, riali 20 karibia 1000 na Koma lile. Wewe hapa mwatia yonra kalila. Watu Makka huyanunua. Tena Makoma makavu, sijaliwa kuona Makoma huku kwetu Makoma ukausha. Ni tu Mungu atakuhakikishia kwamba neno lake ni lazima litimie. Yujuba ilaiha thamaratu kul, kila ambalo ni tunda litakuwa na natija, Makka utalipata. Ama mambo ya kina Peketo, makurukwata, ziwewa, zitakwe, zile zitu za kutia mitoki, za kutia madendre, za kutia mishipa, kule usipati. Mvipi Makka itazungumzwa? Mvipi Makka watu watataka kujua kuna nini Makka? Leo angalia, kuna nchi zilikuwa hazijulikani, pap zimezuka kwa jambo tu, imekuwa ulimwengu mzima ni ndo story kila mmoja. Kama juzi tu Kenya, Gen Z wameitangaza Kenya, tutake tusitake. Hakuna kipindi Kenya ilitangaa kama kipindi cha Gen Z. Vijana wa Kenya, vijana wa Kenya, vijana wa Kenya. Kila mtu ataka kujua Kenya, Kenya kuna vijana baba wa hatari, Kenya kuna vijana. Yareto angekuwa Ashabul Kahf. Wakawa innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka mahala au akitaka jambo, hujalia lisan, huzijalia ndimi zikazungumza ile sehemu au kumzungumzia mtu. Kila mtu akamzungumzia. Sasa kuna wazungumzi wao, mara pa akaanguka kwa hakuna lolote, hakuna juli, hakuna chochote. Sikia fulani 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 fulani, mara pa kazima kama kuzima taa. Lakini kuna wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye wamezungumza, wamefungamanishwa na yeye. Sikiliza kaida, ukifungamana na alobakia utabakia, na ukifungamana na kinachokuisha na wewe. Hii ni kaida, angalia wewe utafungamana fungamano lako pamoja na nani. Kila alofungamana na mtume mpaka leo yatajwa. Wewe nikuulize, wakati Imam Shafi mwenda mbio, nani alikuweko mle mbio? Mwogeleaji bora, mtezaji bora, jambazi bora, jizi bora. Ukaulizwa tu mfalme wakati Imam Shafi humuyui. Lakini Imam Shafi huisi chochote, waliwa hilo ina tu Imam Shafi. Mtu akuuliza wamjua Imam Shafi? Imamu mkubwa, babake humisika mwe. Lakini Imam Shafi amjua mfalume wake? Imam Abu Hanifa amjua mfalume wake? Imam Malik namjua? Kwa sababu hawa walifungamana na albaqi. Man taallaka bilbaqi baqi, wa man taallaka bilfani fani. Tajiri wakati Imam Shafi nani? Humjui. Tajiri wakati Imam Ahmad bin Hanbal nani? Humjui. Tajiri wakati Imam Nawawi nani? Hajulikani. Kwani alikuwa hakuna? Lakini hawa walifungamana na mtume sallallahu alaihi wasallam
Kila ukisoma tarehe ya mtume utawapatana wao wameshiriki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuchagua yeye utajwe yeye kwa ajili yake yeye, basi wewe utajwa wako haumaliziki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alijalia kwa kuna sehemu kuna Iwanu Kisra irtajat, kuna nguzo zilikuwa 12 ziko sehemu za Faris zikaanguka, hazijawahi kabisa, vile vilivyojengwa taka kuzaliwa. Sasa kuna nini jamani, kuna mabadiliko gani? Wajua sisi huku kwetu, kwa wale ambao hawakufungamana na Mwenyezi Mungu hutukulia mambo, kwambia kuna climate changing. Hakuna climate changing hivi hivi tu, yani tu hali ya weather, ni hali ya weather imebadilika. Yani hizi zitu jamani, ni sisi ni Waislamu, sisi tuna Mungu, tutakiwa tukiona mabadiliko yote tuangalie kuna kipi kimebadilika. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma, chochote kidogo kwa watu hakibadiliki, hata yughayyiru. Tukibadilika wazuri, weather itakuwa nzuri, tukibadilika wabaya, weather itakuwa mbaya. Imekuwa mpaka mvua inyeshe ndio waitafutie jina, sitaenda majina ya kike, sijui mara Alia, mara Zakia, mara sijui Sofia, na Hidaya. Hidaya kuongoza, Hidaya kuangamiza, wasivyokuwa na akili. Na sisi tulikuwa upepo wa Hidaya, ono kimbunga cha Hidaya, hela Hidaya, Hidaya kimbunga, Hidaya ni uongozi. Na wewe Muislamu umo tu nyuma yao, wao waliitalo na wewe warahum. Ah ya akhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumbia, "Data kun imma, usiwe kidila, in ahsana an-nas ahsant." Watu wakiwa wazuri na wewe mzuri, wa inasau asata, watu wakiwa yani usifuate upepo. Sisi kule kwetu neno usiwe Tanga, Tanga ufuata pepo. Sasa hakuna mabadiliko tu hivi hivi, jamaa wakataka kujua kitu gani kimetokea. Hizi nguzo siku zote hapa zimesimama sawa sawa, mbona ghafula zivundike? Hakuna kimbunga, hakuna mtetemeko wa ardhi. Kuna moto na umewashwa nyaka alfu haujawahi kuzima, pap, umezima nyaka alfu, miaka alfu, moto haujawahi vua, moto uwaka, jua moto uwaka, upepo moto uwaka, lakini pap, kuna nini? Liko nini? Kuna bwawa hilo halijawahi kuzama. Utajua bwawa, lake, ndio inaitwa lake, ziwa, sisi huita ziwa. Kuna ziwa hilo la mai haliyawahi kuzama, haliyawahi kukauka, pap, limekauka. Yaani kama wewe vile leo usikie Victoria imekauka, kwenye fikira yako kuna nini? Lazima uangalie kuna nini, ni weather climate, sijui climate change. Lazima something happen, kuna kitu kimetokea au kuna kitu chaendelea. Sasa huku kila mmoja azungumza, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Sasa kitakachokuwapeleka kuna nini ni hichi. Huko kulikuwa kuna utawala wa powerful wa Habasha. Tajua Habasha, Ethiopia. Ethiopia imetawala mpaka nchi za Kiarabu ziko chini ya Ethiopia. Sasa kuna mfalme mmoja alikiitwa Abraha. Huyu yuko Yemen, lakini yuko chini ya mfalme wa Habasha ambaye akiitwa Najashi. Sio yule Najashi wa mtume. Wajua kila anayetawala Habasha alikiitwa Najashi. Kama kila alikuwa akitawala Masri akiitwa nani? Firaun. Sasa tu
wamebadilisha maina huita maina yao, lakini ufirauni bado wingi wanao. Na cha ajabu kwamba kuna wengine hata si wa Masri watawala, lakini bado mafirauni na wao. Si angalau wangewatia wenyewe wa Masri wenyewe, wao si wa Masri lakini watawala mafirauni. Wako tele, tunaja kuwataja. Sasa huyu Abraha, kwa kuwa ataka kujipendekeza zaidi, Abraha alikuwa akitawala Yemen, lakini uko chini ya ufalme wa wapi? Wa Najashi. Najashi ni mfalme wapi? Habasha. Najashi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiitwa Ashama. Ashama Najashi. Ama huyo ye hakumjua Mtume wala hakujulikana na wamjua Mtume. Nakumbuka siku moja nimekwenda Masri, jamaa kana mimi, twenze tukamtembelea Firauni, kaambia Firauni tatembelea na wendani wake. Mimi twendoka nipeleke kwa Imam Shafi, kwa Imam Nawawi, unipeleke kwa Firauni, kwa nini mimi Firauni atakwenda kutembelewa na wenzake? Kama hii ni kaida, kila kullu hizbin bima ladayhim. Kuna watu wakija hapa wataka kwenda Fuoza Beach, kuna na watu wakija hapa wataka kujua kuna madarasa ngapi, kuna madarasa mangapi, kuna zuo gani za dini, kuna sehemu gani za mayatima, na kuna wengine atataka kwenda kuangalia taka kwenda letter house, maana gani kuna disco. Kila mmoja kada alima kullu nasin masharaba. Mungu amesema kila mmoja anajua kipi yeye anachopenda kunywa. Huyu Abraha anao habari ya Maka, kwamba watu henda Maka, kuna Alkaba, wakenda wakaitukuza wakatufu. Akasema ngoja tuipige tatu bila hii Alkaba, mimi nitajenga Alkaba hapa Sanaa. Kweli kajenga kanisa moja, bonge la kanisa, kisha akajenga Alkaba, akalitia na madhahabu, akalipamba kweli kweli. Lengo watu wasendere tena Maka, waende wapi? Sana Yemen. Waarabu wakasikia wakutoka Maka, hawakufanya ukenda, wakalikojolea wakalipaka na choo haja kubwa, wakalipakaza pakaza pakaza pakaza. Ule bwana asubuhi alipopata habari ikafanywa investigation, ikajulikana hawa ni waliofanya kiswa hichi ni watu asili yao kutoka sehemu za wapi? Maka. Hai, kasema mi situmi mtu kwenda kupakaza Alkaba mavi, mi naenda kuivunja haswa. Si wao wamekuja kuitia choi Alkaba yangu, mi naenda kuivunda, kutakuwa tena na Alkaba? Bas, katoka bwana, kaanda jeshi laki sawa sawa. Anayeongoza ilo jeshi ni ndovu. Unasikia mtu? Yaani wewe ndovu wakati ule ni kama sasa utukue, kuna ndege nyingine zimetoka hata ukazilepua hazilepuki. Ile bomu ikifika uteleza. Sasa ni kama kuwa na ndege. Wakatoka wakafika Taif. Sema tutie kambi hapa. Hutuma watu wakitukua mali ya watu Maka wakirudi. Katika mali waliotukuliwa ni mali ya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ni nani? Babu yake nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na ngamia wake miskini 200, jamaa akawatukua. Na Abdul Muttalib Mungu alimjalia alikuwa kwa na mwili, yani akikusimamia mbele yako lazima ubabaike. Kitu cha kisawa sawa yani. Yaani kuna watu mtu ukimwangalia, ingawa pengine ushujaa si mwili, unaweza kumwona mtu lina mwili, lakini ukimtia dimu kwambia bahati yako tuko mbele za watu. Kumbe Khawafi namba 1 ni yeye. Lakini Abdul Muttalib alikijulikana na akiheshimiwa. Abdul Muttalib akafunga safari kumwendea huyo Abraha, akamwambia bwana, mimi nimekuja, mimi naitwa Abdul Muttalib. Akamwambia nayo habari yako. Alisikia kwamba ni mtu ana hikma, ni mtu ana busara. Akamwambia mimi nilonileta bwana na ngamia wangu 200 umewatukua, nataka uniregeshe. Akamwambia mimi nimeona mmeambiwa wewe ni mtu una busara, umekuja kuutetea msikiti, umekuja kuitetea Alkaba yenu, kumbe wataka mali yako. Akamwambia la, mimi wangu ngamia, Alkaba ina mwenyewe, utapambana naye. Mimi mitatetea changu, Alkaba
akamwatia mwenyewe. Ya kaona, ule Abraha kaona, ana rabbul ibil, walilbeiti rabbun yahmiha, mimi ni mwenye ngamia, na alkaba ina mwenyewe ataigombania, kaona kuna mwenyewe mwingine atakuja mwenye alkaba. Kumbe hajui. Abraha kakaa sasa asubiri. Akasema haya jamanini, twendeni tukavunje alkaba, si tu, na walioko tuwateke. Nyuma taka kuteka kizazi, ndani yake kutazaliwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wakatoka. Walipotoka, walipofika katika uwanja fulani wameuelekea Maka, ndovu wakazunguka. Ndovu kila kielekezwa Maka ni huku, upija magoti. Wakimgeuza, ndovu hinuka akenda. Mbona ndovu ana adabu? Sitakwenda huku. Huku henda, huku henda, huku henda, huku tu hata. Wakaanza kumchoma sasa na moto. Choma choma na moto ndovu. Huku aegelee, sitaki. Huku twende, huku twende, huku twende, ila huku. Ha, kwa kwendeki. Hawajui wao kwamba huyu hawezi kwenda ila kwa mria nani? Ndovu aliwashinda akili. Wao wakakosa. Lakini ndio Mungu akikuandikia kuangamia, huna budi, utaangamia tu. Utaangamia tu. Firauni alipoona watu ingia kwenye bahari, alimwando alipiga break akanena, mimi sijaliwa kuona bahari kupasuka. Haya mambo yao. Hapa kuna kibilmathali hapa. Hapa kuna kisirimato hapa. Hapa. Lakini Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibrili na ngamia na farasi akiitwa Haizum. Farasi huyo kama mwanamke, na Firauni upende farasi dume. Tena mwanamke huyo, farasi huyo akawa ameandawa anukia kupawa. Sijua yeye maana kupawa. Yaani kuolewa, tayari kuolewa. Jua hawa nyama kama kina punda, kina farasi, kuna siku hakubali kama punda, farasi hawaingia kwenye hedhi, mbwa huingia kwenye hedhi. Sasa mwanzo hunuka. Ile harufu umwambia huyu uko kwenye hedhi au huyu sasa yao bibi harusi. Sasa ule farasi wa Firauni kimnuka ule farasi wa Jibrili, tena bibi harusi atoka kutia atoka saluni huyu. Meviva huyu, bado kufanya nini? Kuliwa tu. Farasi wa Jibrili tangulia. Hazuiliki sasa, dume la mtaka ule ikabidi aingie. Subhanallah. Kuingia Jibrili huyo na farasi wake wakapa Firauni. Kapa manana mai. Kwa hiyo Mungu akikutakia shari, wenyewe wakwambia idha nazala alqadaru amiyal basar. Siku ya yonra miti yote ufanya nini? Huteleza. Ile ile miti ilikiteza teza kila kiupanda. Hiyo siku yake kushikwa. Sasa na mwanadamu ikifika siku yake, khalas, mato hayaoni tena. Uona haina neno, twende tu. Kumbe ndoendao kwenye kujimaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalizungumzia ile tukio. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka? Angalia, hakusema bi ashabi Abraha. Kwa sababu hata huyu Abraha akiongozwa na huyu ndovu. Huyu Abraha alikiongozwa na huyu ndovu. Huyu ndovu alikuwa ni hodari sana katika masala ya vita. Mwenyezi Mungu akalitaja ile tukio. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Tena hapa ni watarabaishe. Kuna watu wakisoma hii sura alam tara kaifa faala, sio faala, faala. Alam tara kaifa faala rabbuka. Ni fataha sio sakna. Alam tara kaifa faala rabbuka. Kama faja'alahum, faja'alahum ka'asfin, sio faja'alahum ka, faja'alahum umetia sakna, umetia wapi wewe? Tapabana na taira na babil. Mwenyezi Mungu akatuambia, ya Muhammad, si unayo habari wewe? Namna gani Mwenyezi Mungu aliwafanya hao? Hao ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil? Hawatukuja kuwajalia kwamba vile vitimbi vao vilikuwa katika tadlil? Upotevu? Hakufikia. Kwa nini usifikie? Kwa sababu sisi tunataka wewe uzaliwe. Tusalie mtume. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tukawatumilizia hao tayran ababil wanafuatana.
huyo akifanya kazi, yani kama zile rasasi, kuna rasasi ikipita hii nyingine iko nyuma, yani jeti zifuetene namna hii, huyo akiatamae mwingine, yani lao akikukosa huyo, huyo haikukosi. Na walikuwa hawa ndege Mwenyezi Mungu amewajalia, huku anajiwe, huku anajiwe, na kwenye mdomo anajiwe. Jiwe moja likikupiga la kuchoma, Mwenyezi Mungu asemaje? Tarmihim bihijaratin min sijil. Hao wenyewe ni maji ya mawe ya moto. Ajabu. Mawe humchoma mwanadamu, hayamchomi ndege. Subhanallah. Mungu, hey, Mungu jamani nini? Mwateni aitwe Mungu. Hey, wewe usishangae. Ya Mungu hayashangawi. Musa ni kijana wa kunyonya, alitua kwenye mto. Hela kijana utua baharini, akaokoka. Firauni jitu zima limezeeka, lilikwenda kuingia mwenye likazama. Watu wazima walizama, kijana mdogo akaokoka. Yaani Mungu mahala pa wewe kuweza kusalimika, Mungu hujalia ndio pa kuzama. Na pale mahala wewe pa kuzama, Mungu akapajalia wewe kwako wewe. Hela Nabii Allah Ibrahim akutwe uko motoni hula zabibu. Hela mtu hula ndani ya moto. Subhanallah. Ndani ya moto mwenye mete wa zabibu hula, makini nyinyi chomeka, sikia pa kuna chapo pa pa pa. Mwenye hula zabibu atakhabari hana. Subhanallah. Yahi, shikamana, tushikamane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale mahala wewe waona ndio mahawifi, Mungu hujalia ndio ikawa amani. Ndio mahala pa kuaminika. Subhanallah, subhanallah. Huyu Abraha, Mungu alimjalia asipambane na hizi zituko, akashopoka, lakini Mungu akampa maradhi, kawa hushopoka mwili mmoja baada mmoja, mpaka akifika Yemen hana mikono, hana miguu, toka mmoja baada mmoja, mmoja baada mmoja, ili wale watu wakulewa muone kama alikufa mange kwa, ilikuwaje? Kuna mekuya mwenyewe mekufa. Manake hili jambo halijawahi kutokea, mtu kuanguka viungo namna hii, msiteze. Sasa tukio kama hili lilipotokea, ikawa ulimwengu mzima sasa, kila mtu akija yazungumzia habari ya Maka, kulikuwa na jeshi linataka kwenda kufanya nini, kuvunja Al-Kaaba. Mungu akalichapa Maka, kuna nini? Wate watu sasa waizungumzie nini Maka, kuna nini Maka, kuna jeshi? Si jeshi, kuna mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuzaliwa. Huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba huyo Abdul Muttalib alipatikana na mitihani mingi, akaeka nadhiri, Mungu akinivua kwenye mitihani, mimi na wanaume 10, mmoja atafanya nini? Inadhi yake, tushukuru mtu dini ya Uislamu. Haya, kabla Uislamu, kwenye Uislamu ufai sasa yao, kama kutinda tinda kuku, tinda mbuzi, tinda ng'ombe, tinda ngamia. Lakini mambo kutinda nani, tamtinda mwanangu, hakuna nadhirio, hakuna nadhiri ya maasiya. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema, man nadhara an yasi laha fala yasi. Mimi ka nadhiri sitonena na wewe, hakuna nadhirio. Mimi ka nadhiri sitokusaidia, hakuna nadhirio. Nadhiri katika taa. Sasa Abdul Muttalib akaweka nadhiri, mimi nikipata jambo langu nitachinja mtoto. Jambo yani akiondokewa na matatizo, akaondokewa na matatizo. Sasa ni lazima atekeleze. Na ndugu zangu, hakuna jambo linaombehenesha. Unajua kubehenesha? Yani kukufanya wewe mambo yako yakawa ovyo ovyo, saga mnaga. Yani akawa saga lwaga, yani mambo hayafahamiki ukijiona. Kumbuka, huna nadhiri uliweka wewe kawa hujaitekeleza? Hatari. Manake umemwahidi Mungu kisha usimfanyie, na Mungu naye hukukharibatishia mambo yako. Kaona kila ufanyalo haliwi. Wewe ujitahidi, ukaitakidi mimi merogwa, tena ukapata na mashehe wasomaogopa Mwenyezi Mungu, umetua kwenye tupa ya shaba wewe. Hakuna mtu angia hela, mtu angia ndani ya tupa. Sio, ni kwenye sinema mtu ametoa ndani ya tupa, ukaona kweli watu tia na tupa. Hakuna mtu anaweza kuingia ndani ya tupa, hakuna. Bas,
Sasa Abdul Muttalib, shida ilomshukia kwamba matatizo yameondoka, lakini lazima atinde mtoto. Wajua wakati ukipatikana na mashida wewe na matatizo, wewe utayari kusema lolote. Kuna watu kwambia, ah, pressure nini mbaya sana, akaeka nadhiri, Mungu akinitoa salama tafunga maisha yangu. Metoka salama lakini sasa hawezi tena kufunga. Fanya nini? Lisha. Lisha kila siku sasa. Hakuna kusameheka. Ah, Mungu atanisamehe. Hakusamehe. Hakuna kusameheka nadhiri. Nadhiri haisameheki. Sasa lazima atinde. Na mwenye kutindwa nani? Hakusema mimi nitamtinda nani. Sasa lazima tupige kura watoto 10. Kupigwa kura jina likatoka Abdullah. Abdullah ndo atindwe. Na Abdullah ndo mtoto wa mwisho. Na kawaida hakuna mtoto apendwaye kwa wazazi kama kijana Waswahili kumuita kitinda mimba. Wajua watoto watatu. Hawa watoto watatu ndo hupata mapenzi sana kwa wazazi. Usimuone mzazi wako ampenda mmoja katika hawa watatu ukawa na wivu. Ni tabia maumbile ya kila mzazi. Mtoto mdogo wa kwanza, wa pili ni mtoto mgonjwa. Yoyote hata likiwa lile gonjwa lile la kwanza lile. Wewe ukitaka mamako akupende siku zote, ma anaumwa. Ma wazazi wapenda ule mgonjwa. Na watatu aloghaibuni, yani hako matoni kwa wazazi. Mzazi wa saa zote amtamani, amtamani. Wewe ule uko matoni hata hey, mama ta siku moja niulizi. Na wewe safiri wakale utaulizwa. Sasa Abdul Muttalib akazidi kushukiwa kwamba atakaye kutindwa ni kile kitinda mimba mtoto ampendaye. Lakini hakuna budi, sasa ni kutindwa tu. Abdullahi akawa ameketi ana hamu. Akapita bwana mmoja akamwambia, mbona nakuona una hamu? Akamwelezea ile kadhia. Akamwambia, lakini nyinyi si kwenu, mtu akiua hufanya nini? Sema hutowadia, yani penalty. Umeua wewe, penalty yake utatoa dia. Dia nini? Ni kutinda ngamia 10. Akamwambia, basi chukua ngamia 10, yani andika ngamia 10 na Abdullah, ile itakao kutoka utatinda itakuwa mbadalia. Ikitoka Abdullah bahati mbaya. Bwana kajaribu 10 Abdullah, ikatoka Abdullah. Akamwambia, ongeza 20. 20 Abdullah. Ongeza 30. 30 Abdullah. Kile kipigwa yatoka Abdullah. 90 Abdullah, yatoka Abdullah. Akiweka 100 Abdullah, ikatoka ngamia. Ndio ikawa sasa khalas. Dia sasa au wae ngamia ni ngapi? Hii ilitokamana kwa kukombolewa babake nani? Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Fanya matezo eh, lazima mtume aye by force. Mtakaje? Mungu angeweza kuanzia mwanzo, lakini nataka kuwaonesha kwamba nenda wendapo, go east, go west, mtume is the best. Salie mtume. Atakakuja. Akaapa Abdullah, kukatindwa ngamia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abdullah babake mtume, ambao masikitiko kuna watu hawapendi kuita jina hili. Majina mawili hawapendi, Abdullah na Amina. Jamani, nini uko baba aloza mtoto bora zaidi ya huyo? Uko mama aloza mtoto bora zaidi ya Amina? Akhi. Na itokeze wewe mtu aseme mamake mbora kuliko Amina. Akhi, Amina hakujajaliwa ulimwenguni mwanamke alobeba mimba bora kama Amina kubeba mimba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo subhanallah, bahati yake Amina, Mungu tu ametaka. Tena sikiliza, wakati Abdullah alipokuwa barobaro, Abdullah alikuwa ni mzuri zaidi katika watoto wa Abdul Muttalib. Yeye mwenyewe Mungu amemjalia ni handsome, kisha anaona mtume amembeba. Kuna mwanamke alimuona akamwambia, Abdullah, mimi nitaka unioe. Yaani alijigonga. Sio wengine mwanamke, mwanamke wengine wana akili, akijigonga ukwambia mimi nitaka unioe. Sio uende huku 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 ndia ndefu. Short and clear, mimi nitaka unioe, sawa? Hata wewe ukimwona mwanamke umempenda mwambie kwa upe. Sio nana, habari za siku nyingi, mzima wenda wapi? Unkula. Usiulize masala mingi. Mwambie mwanamke, mama mimi nitakuoa.
au dada mimi nitakuoa. Sawa, basi lala moja kwa moja. Sasa wewe unataka niende wapi? Mwisho wa siku tutarudi hapo hapo. Mwisho tutarudi hapo hapo sasa tufupilize short and clear. Mimi nataka kuoa. Abdullahi akamwambia. Sasa huko Abdullahi ashakwenda kuposewa bado harusi. Abdullahi akamwambia waweza kunipa muda? Akamwambia sawa, kwa sababu Abdullahi hawezi kumwoa ule hajaoa barobaro, na watu zamani walikuwa kicha wazee, sio sasa. Nienda kumwozesha mwanao, kumbe na yeye ana mke wa siri kitambo. Wewe waona ndio sasa ameoa, kumbe kitambo pengine na mimba mbili amezizaa huko. Bas Abdullahi akaenda kaoa, siku alipooa siku ya pili akamwendea ule mwanamke. Sasa uko tayari? Ule mwanamke akamwambia uko tayari nini? Sio niliambia mimi unipenda nataka nikuoe, si wewe. Akamwambia ni mimi bwana. Akamwambia si sura nilikuwa nazijua mimi, si kumbe ni hayata kakueleza huyo mwanamke. Abdullahi akamwambia kiapo, wallahi ni mimi. Akamuuliza umeoa wewe? Akamwambia eh. Akamwambia eh, ni wewe lakini sio ule uliokuwa wewe. Akamwambia kivipi? Akamwambia wewe ulikuwa na mtoto na hakika umesha hata mimba huko, ule uzuri wote umetoka na hiyo mimba. Naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja Luqman bin Amir asema, nilimsikia Aba Umama. Aba Umama huyu asema qult, mimi nilisema nikamwambia Mtume, ya Nabii Allah, ma kana awwalu badi amrika, hebu nielezea wewe kwanza ulikuwaje, kuwaje wewe, ulipatikanaje patikanaje wewe? Qala naam, nitakuelezea. Ana da'watu Ibrahim, mimi kupatikana kwangu kuna dua Nabii Allah Ibrahim aliomba, akasema rabbana wab'ath fihim, huko Maka watumilizie mtume wa huko Maka. Kwa hiyo mimi mwanzo ni dua iliyoombwa na nani? Abi Ibrahim. Si tu wa bushra Isa au wa bishara tu Isa, na bishara Nabii Allah Isa. Nabii Allah Isa alibashiria akasema, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Situ wa ru'yatu ummi, kuna ndoto mamangu aliota. Ehe, mamako aliota nini ya Rasulullah? Asema inna ummi ra'at hina hamalat bi, mamangu aliota wakati amenibeba mimi ni mimba, annahu kharaja minha nurun, ilitoka kutoka kwake yeye mama wakati ana mimba imetoka nuru, Allah alaha kusuru sham, ilitoa mwangaza mpaka ikafika sehemu za Damascus. Yawezekana kwa mwenye kumwamini Mungu, yawezekana na zaidi ya hilo. Kwa asokuwa na imani lakini takauelewe, hii ni nuru ya nani? Leo nuru yake imeenea si Damascus, Russia, nenda mbele Australia, nenda huku tokomeoni Amerika Latini, Mexico, kuna nuru ya mtume. Ndio huku kwetu Afrika, mpaka South Africa, si ndio mwisho wa Afrika? Ha? Nuru ya ule mama alionyeshwa kwa kadiri yake tu, ukaambiwa wewe helami ni hii kadiri ndogo. Leo mimi na wewe wakukana, nuru ya mtume imefika wapi? Siku moja mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja nyumbani, akamwona Sayyidatuna Fatima yualia, akamwamuliza nini likulizalo? Akanambia linaloniliza mimi kukuona kaumu zako vipi wa kudhalilisha. Akamwambia usidhalilike, wallahi la yutimanna hadha al-amru bi'izzi azizin wa dhulli dhalili, Mungu ataitimiza hii dini kwa utukufu wa mtukufu, yani mwenye nguvu akitaka itatimia, asitake itatimia, dhalili akiona haitimii itatimia, akiona itatimia itatimia. Mungu hatoata baitu shajarin wala madarin wala hajarin illa awsalahu Allah, haito popote kwenye nyumba, sawa ni ya mawe, sawa ni ya mindule ile ya makuti, sawa ni ya nini, ila Mwenyezi Mungu ataifikisha. Na yeye leo yaangalie, hakuna dini inayotambaa kwa haraka kama dini ya Uislamu.
Sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'ani, yuriduna liyutfi'u biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma. Bas, Mungu amekataa, lazima Mungu ashasema lazima, ya'ba Allahu illa an yutimma nura, na nuru ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema yeye Allahu nuru samawati, na akatwambia sisi laqad ja'akum min Allahi nurun, Mwenyezi Mungu ni nuru, mtume ni nuru. Fa aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi unzila ma, na Qur'ani ni nuru. Nuru tatu hizi kuna mtu ataweza kuzizuilia? Lakini suala tujiulize, kweli umma ambao kwamba kitabu chake ni nuru, mtume wao ni nuru, mola wao ni nuru, kwa nini tuishi katika dhulumati? Yaani wewe umewashia taa useme huoni, tukufanye nini? Kosa ni taa, kosa ni wewe, mato yako. Kwa nini umma kama hunu tuwe ni umma wa kukatana, umma wa kutukiana, umma wa korogana, umma wa kusengenyana, umma wa kufitiniana, umma wa kuchukiana, umma wa kunyang'anyana? Matatizo yaliyoko kwa Waislamu ni mazito hata kushinda matatizo kwa ambao hakuna katika Waislamu. Ukisikia matatizo ya Waislamu wewe utashangaa, sema kwani hawa hana dini, hawa hana kitabu, hawa hana mtume, hawa hana Mungu, hawa hawana siku ya kuhesabiwa, mbona wafanyana namna hii? Wewe Waislamu kwa Waislamu, Waislamu kwa Waislamu. Zamani wasokuwa Waislamu walikuwa wakitaka, wakiwa na matatizo yote huja kwa Waislamu wakataka kuhukumiana, lakini siku hizi mwambia bwana sendo wenyewe matatizo alionayo wao hayawezi. Subhanallah, subhanallah. Nana Amina aliibeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya miezi sita babake akafariki. Sawirisha, Mwenyezi Mungu amleta mtoto na hana na baba kusudi, siambiwe babake alimlea huyu bwana, alipata malezi mazuri. Angalia hikma ya Mwenyezi Mungu, kwa nini mtume asitumilizwe Madina? Kwa nini mtume asizaliwe Madina? Kwanza ki strategies, Maka ilikuwa yatambulikana kiutukufu na walioko pale ni mabwanyenye. Anza na hao hao, waache wakukatae, waache wakupinge, waache wakukane, waache wakufukuze, lakini umeanza kwao. Lau mtume swalla Allahu alayhi wasallam angezaliwa Maka, Madina, kimpangilio ingekuwa ni uzito kuja Maka, hawa wangemruhusu hata kuingia. Lakini huyu kwao hapa, nyinyi mlikataa tu. Muangalie kwa nini wengine wamkubali. Na lao angekubaliwa Maka, mtume hakukubaliwa Madina, wangeambiwa watu wangesema ah, Maka kwao, mteza kwao. Ndio manake sisi tuna tabia hatuangalii ukweli na kutokuwa kweli. Yatupa mafundisho makubwa katika sera Bwana Mtume swalla Allahu alayhi wasallam. Wale walimtukia mtume hawakumtukia, ni wetu, lakini hayakubaliki atuelezao. Na watu wa Madina walimkubali mtume, si wetu, lakini anayozungumza ni nini? Ni kweli. Hapa atakuja mtu asema lakini si mtu wa Mombasa. Ya akhi, usiangalie Mombasa. Sasa Mombasa, ikiwa alozaliwa Mombasa hukunyanyasa wewe, alozaliwa Mombasa hukutokomeza wewe, alozaliwa Mombasa hukumaliza wewe, basi ukatizie tu ni Mombasa. Mombasa wetu wa kutoka Kisumu, ndo hali tuishio hii. Soma sera ya mtume swalla Allahu alayhi wasallam, uangalie. Wale wa Maka walisema la, angawa ni wetu, lakini hatuelezao, hatukubaliani nayo, utatoka. Watu wa Madina kwambia angawa si wetu, lakini hatuelezao, yakubalika, ndo fadhali wakamfungulia milango, ahlan wa sahlan wa marhaba. Akaishi na mamake, akapata bahati ya kunyonyeshwa na mamake, kisha akanyonyeshwa na Thuwaiba. Thuwaiba huyu ilikuwa ni mtumwa wa Abu Lahab. Abu Lahab alipopenda kupewa habari kwamba
Abdullah amezaa mtoto. Amwambia Thueba, kuanzia sasa wewe huru. Furaha tu. Kufurahika tu. Huyu huyu Abu Lahab huyu aliyoambiwa tabbat yada Abi Lahab, akazaliwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambiaje, wa wajadaka alam yajidka, tulikupata wewe ni yatima, faawa tukakukusanya, yani sisi tukakulea. Akalewa malezi ambayo kwamba ni ya ajabu, si wakati wake hunu na time imeenda sana, lakini message ni itakao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Kuzaliwa kwake kukazaliwa mwangaza. Kuzaliwa kwake kukazima giza. Kuzaliwa kwake kukazaliwa kupendana. Kuzaliwa kwake kukazaliwa kusikitikiana. Kuzaliwa kwake kukazaliwa kuhurumiana. Kuzaliwa kwake kukazaliwa kushikana. Kuzaliwa kwake kukazaliwa kusaidiana. Kuzaliwa kwake kukazaliwa kutonyanya sana na kupokonyana. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuelezea maswahaba walikuwa vipi. Walladhina tabawwa udara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Watu wakimwambia bwana, angalia nyumba ninazo mbili hizi, angalia wewe wataka ipi nikuachie. Si tu mimi na wake wanne, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Angalia wewe ule atakaye kuvutia, penda mrefu, mimi nitampa talaka utukue wewe. Ushawahi kuona mfano huo? Huyu anayemwambia huyu wa Mombasa ule atoka huko, huyu wa Madina ule atoka Maka, hawana asili, hawana usuli, lakini wana kiongozi, naye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiulize sisi, twaweza nyumba moja ndugu wanyanyasana mirathi, nyumba moja ndugu wapokonyana mali, nyumba moja ndugu hawazungumzi, mtaa mmoja watu hawasalimiani, msikiti mmoja huyu kivyake, huyu kivyake, huyu kivyake, bali misikiti yote ya nyumba ya Mungu, msikiti umla ni msikiti umla, msikiti umla ni msikiti umla, msikiti umla ni msikiti umti ya motoni. Yani watu wa misikitini tumekuwa hutiana motoni. Hawa sio kwa misikitini, wenye klabu hawana tatizo. Siku hizi matatizo walioko nayo watu wa misikitini, kisha wote wamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, mimi na wewe tutafiti kipi kimezaliwa kuhusu sera ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni kumfuata. Tumfuata kwa lipi? Haitakuwa na athari kuwasema mimi nampenda na wewe hujamfuata. Tuhuishe sunna zake. Angalia watoto wetu, tuangalie wake zetu, vipi wao na kufuata sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haswa hawa wanawake ndio walikuwa wakinyanyaswa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqaumi. Alikijificha mtu akizaa mwanamke, hawezi kwenda kumwambia mmepata baby girl leo, mtu huja kifua mbele, mmepata baby girl. Wajua kwa nini ukaweza kusema mmepata baby girl? Kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla hajaja mtume, watu walikuwa wakiona haya akijifita, yatawara min alqaum, akijifita na watu, min su'i ma bushira bihi, kwa ile habari mbaya aliyopewa. Habari gani? Umezaliwa mwanamke. Ayumsikuhu ala huni, amle na unyonge aona haya, am yadusuhu fi turab, au amzike naye kwa hai, ala saa ma yahkumun. Angalia, lakini hawa wanawake leo, angalia wanawake wangapi leo wa Kiislamu wenda kinyume na Uislamu, wanamuumiza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke yoyote anayetoka amejipamba, hata kama aenda kwenye kutufu, ajue anamdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama aenda kwenye Alkaba, ameenda maulidini, maulidini hali hiyo, keti nyumbani huko, hayo si maulidi hayo. Hali hiyo nenda zako leta house, hali hiyo nenda zako Casablanca. Hiyo si hali ya kwenda kwenye kumsherekea mtume. Honga hali ya kwenda kumdhalilisha mtume. Na tuwaruhusuye sisi. Tukawaambia wake zetu, kama siku ile ni siku ya kwenda kuangalia Mrs. World, ukaona wanawake wameitokeza, kila mmoja amepamba. Henda na masaluni, wenda kufanya nini wewe? Usitoke wala mutabarrijatin bizina, msitoke mmejipamba. Kwa hiyo tuwasimamie wake zetu, haswa kwenye mwezi wa kuzaliwa mtume sasa. Izaliwe ghera kwa wanaume, izaliwe wivu kwa wanaume, na izaliwe heshima kwa wanawake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, Mwenyezi Mungu atuepushie kila la shari, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumpenda mtume,
wenye kumnusuru mtume, wenye kumtangaza mtume, wenye kumfuata mtume, na asitukoseshe kumuona huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usingizini na yakdha. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.